Naam, karibu tena. Ni miaka 10 sasa tangu Kenya kumpoteza Wahome Mutahi kwa jina maarufu Whispers, ambaye uandishi wake uliwacha wengi wakivunjika mbavu kwa ucheshi. Kwa utani wake aliwapa hata majina utani familia yake. Wanawe ilikuwa ni Pajero Investment na Junior. Mkewe alikuwa ni Thatcher. Whispers alifariki baada ya kufanyiwa upasuaji wa kutoa uvimbe shingoni, na hadi leo familia yake inamlaumu daktari Musika. KTN ilipata fursa ya kuzungumza na mamake Octavia Muthoni nyumbani kwake huko Tetu, kaunti ya Nyeri, na kutuandalia taarifa ifuatayo. Natumai dhana yangu haitokuwa ya kupotosha nitakaposema Whispers Wahome Mutahi si mgeni katika fikra zetu sote. Ucheshi wake katika uandishi ulithaminiwa sana na kila Mkenya, sawa na uigizaji wake. Na sasa miaka 10 imepita tangu kifo chake. Alifariki mwaka 2003. Kifo kilichoacha sio tu wapendwa wake na majonzi, bali pia Wakenya ambao hadi leo humkosa sana Whispers na vichekesho vyake. Katika mwanga huu wa maadhimisho ya miaka 10 ya kifo chake, tulimtembelea mamake Whispers katika eneo la Tetu Nyeri alikozaliwa Wahome Mutahi. Mamake Whispers Octavia Muthoni Mutahi, aliye na umri wa miaka 81, ubarizi hapa kwake katika kijiji cha Munungaine Tetu. Octavia aliyetambulika kama Apep katika hadithi za Whispers anatueleza namna kifungua mimba wake alivyokuwa mwepesi wa kuelewa maneno haraka. Wakati alienda na sekuru akuenda standard 1, alienda standard 2. Kwa hivyo alikuwa mrefu sana. Octavia alitaka mwanawe kuwa padre wa Kikatoliki, lakini Whispers hakuwa na maono ya kuwa mhubiri. Huko mtu akienda ni seminari, mtu iwa awe father ama aendelee na masomo yake. Yeye hakuwa akitaka kuwa father. Na hata tabia yake ya kuwapa watu majina ya majazi ilianza zamani. Aliwaita wanawe Pajero Investment na Junior, na hata mkewe alibandikwa jina la ucheshi la Thatcher. Mmoja anamuita kinyozi, vile vile mtu anakaa bila kamba. Na kufungwa gerezani kwa kuhusishwa na uandishi wa Mwakenya. Kufungwa ni miezi 10. Niona akafungiwa Kitale na hiyo na Home Kisumu kwa Diaga. Familia yake yasema daima itamlaumu daktari aliyemfanyia operesheni na kusababisha kifo cha mapema cha Whispers. Hadi leo kesi iko mahakamani miaka 9 baadaye. Miaka 10 ya kuadhimisha kipaji alichokuwa nacho Wahome Mutahi au Whispers kama alivyofahamika na Wakenya wengi, na bila shaka alitoa mwelekeo kwa waandishi wengine na kung'aa katika fani hiyo ya uandishi. Carol Nderi, KTN, Tetu, Nyeri.